Assalamu alaikum mpendwa mtazamaji, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Mapishi yetu ya leo ni ya chapati za viazi. Ni rahisi sana kutengeneza na ni tamu. Karibuni. Kwenye mahitaji yetu ya leo tutahitaji unga ngano vikombe viwili, maji glasi moja, mafuta ya kupikia vijiko vitatu vya mezani na chumvi kiasi cha kwako. Kwenye beseni letu tutaekelea chumvi, tuchanganye kila kitu vizuri. Baada ya hapo tutatia mafuta na tuchanganye mafuta haya kwenye unga vizuri. Baada ya hapo utachukua maji utie ndani ya unga huku ukikanda polepole. Hakikisha unatia maji kidogo kidogo ili usitoteshe unga wako kupitiliza. Kwenye mapishi yetu leo tunaanza kwanza na kukanda unga chapati, alafu tuende next step ya viazi. Hivyo basi unatakikana uwatch ama uangalie video hii hadi mwisho. Vile kama wewe ni mpya kwenye channel hii, karibu na usisahau kubofya subscribe button na vile kubofya kengele itakapokuja ili upate recipes kila nitakapopost. Unga wetu uko tayari, hatujaukanda sana. Hivyo basi tutaufunika kwa dakika 30, alafu tuendelee na pishi letu lingine. Step yetu ya pili ni ya viazi. Tunahitaji kitunguu saumu, bizari nyembamba, black pepper, curry powder na chumvi, viazi vilivyosagwa, dania na mwishowe vinegar ama limau. Baada ya hapo kwenye viazi vyetu tutatia kila kitu nilichokitaja. Utachanganya kila kitu vizuri, kijiko kinaweza kukupiga chenga, hivyo basi unaweza tumia mkono ulio msafi. Hakikisha kila kitu kinachanganyika, samahani. Baada ya kuchanganya mchanganyiko huu vizuri, tunaendelea na step nyingine ambao ni kuangalia unga wetu baada ya dakika 30. Unga huu hatujaukanda kabisa na uko laini kama mnavyoona, kumaanisha chapati zetu zitakuwa laini ajabu. Tutaanza kwa kumwaga unga kwenye beseni hili, alafu tukate balls ama maduara ya size ya chapati unazotaka, lakini hakikisha asiwe madogo sana na asiwe makubwa sana. Utachukua donge moja ufanye kama nitakavyoonyesha hapa, ambapo tunatengeneza round ya chapati. Lakini raundi ya kwanza yenye tunaanza kutengeneza ama stage ya kwanza, tutatengeneza round ndogo ambayo itakuwa nene bado kama hivi. Baada ya hapo tutachukua viazi vyetu, unaweza chukua kijiko kimoja ama viwili, utaekelea katikati ya duara hili ama ya chapati hii. Hakikisha iko katikati. Halafu utashikanisha vizuri kama hivi ninavyoonyesha. Baada ya hapo hakikisha umeshikanisha juu vizuri. Unaweza toa excess. Baada ya hapo sasa ukande chapati kama unavyokanda chapati za kawaida, ila hakikisha isiwe nyembamba sana. Tekelea unga kidogo ili isiweze kushika chini na ukande chapati yako. Tafadhali usisahau kusubscribe ili kujoin family hii ya mapishi, tuweze kujifunza kila siku. Na usisahau kubofya the bell icon itakayokuja ili upate notification, uwe wa kwanza kucomment nitakapopost video. Kande chapati yako polepole ili isiweze kutoboka ama isiwe laini kupitiliza. Kama mnavyoona chapati hii inakaa iko tayari.
ninapeleka kwenye ni kunono kando, na hakikisha, samahani, usikande chapati yako katikati sana, kanda hadi upande ndo ili isiweze kuwa ngumu katikati. Ndio maana mnaniona na concentrate sana na upande wa chapati ama kando kando kwa chapati. Chapati yetu iko tayari ama unga wetu uko tayari, utawekelea juu ya pan iliyopata moto, na hakikisha kama chuma chako ni chepesi katikati, basi itabidi uwe ukichoma chapati yako ukiweka upande upande ili isiungue sana katikati na ikawa ngumu. Na kama chuma chako kiko sawa, basi uko pale sawa kabisa. Utapika chapati hii na kugeuza upande upande wote ukibadilika rangi vizuri. Utapaka mafuta upande mmoja, uive na ugeuze upande mwingine pia. Baada ya kupaka mafuta, utahakikisha imepata rangi itakayokuvutia machoni, rangi nzuri. Paka mafuta chapati yako vizuri kama hivi. Geuza upande mwingine, iache iive. Baada ya hapo basi chapati zetu za viazi ziko tayari. Chapati hizi ni tamu. Mlo huu unaweza liwa na watu 3 ama 4. Kwa hiyo karibuni, na msisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Kwaherini.